Final word. Kama kuna ile mbaya. Ikuje ni na hii gari. Hii mbaya hii. Kama kuna ile mbaya hii. Hii ni live kwa internet. Hii ni mbaya. Watu wa Ngong, watu wa Rongai, wako na stress, wako na stress. Wote. Boss, wote. Ni hii gari gani? Kuja. Hii ni wapi? Hii ni stress. Wakuje. Wakuje. Wajue mbaya sana. Zero. Haina pia mdoe na nyamata. Doyo.